Ni Father Chrispinus Wekhanya, Education Secretary katika Jimbo Katoliki la Bungoma. Jimbo Katoliki la Bungoma linahusisha majimbo mawili ya kisiasa, Jimbo la Bungoma na Jimbo la Busia, majimbo ya ugatuzi. Na katika majimbo haya, chini ya usimamizi wa kanisa Katoliki la Bungoma, tuna shule ambazo kanisa imedhamini, na huwa tunahakikisha kwamba elimu katika shule zetu lazima izingatie maadili, maadili ambayo Kristo mwenyewe alifundisha, ili tunapoongoza watoto wetu katika shule hizi, hasa hawa ambao wamekuwa hapa viongozi ama vinara wa shule zao mbalimbali, waweze kupata ujuzi wa kuweza kusimamia masuala ya wanafunzi, ili kuwakilisha wanafunzi vizuri na kuwakilisha pia administration vizuri, ili kunapotokea jambo lolote ambalo wanaona kwamba linaweza kuleta shida, wanaweza kufahamisha mapema administration na washughulikie mapema ili kuokoa mambo kama hayo. So hii ni training ambayo tunawapa viongozi wa wanafunzi wenzao, ili waweze kujihami na ujumbe ambao utawasaidia katika uongozi wao, kwa sababu hawa ni watoto wadogo, hawezi kujua jinsi ya kuongoza. Wanahitaji waweze kuzungumziwa na wale ambao wamekuwa katika uongozini, ili wapate ujuzi zaidi. Huu mpango ni desturi ya kanisa, kila mwaka tunakuwa na workshop kama hii, kusaidia viongozi ambao wamechaguliwa, ili pia wapate ujuzi. Na kwa kusema kweli, shule zetu za Kikatoliki hazina visa vingi sana vya kukosa usalama ama utovu wa nidhamu, kwa sababu tunawahamasisha, tunawafundisha na wanamjua Mwenyezi Mungu. Na wanapomjua Mwenyezi Mungu, masuala kama haya yanapojitokeza katika shule, wanajua kwamba suluhisho sio kuchoma shule ama kufanya strike, bali ni kuweza kukaa chini na kuzungumza ili wapate kuelimishwa zaidi. Many of you have gone for several interviews to become to go up a slightly when they go up exam. Sometimes when I was in the question, they laughed me and said, "Hey, now he can't manage like this." Okay, what for the first time they went on graduate. But then I was trying to, but it took time for Father Gola and the police from Bungoma or Kuja.